tutaunda serikali ya jamii yote ya Marsabit County. Ile serikali ya kubagua jamii moja ama nyingine, hiyo hatutakubali kurekebisha. Lakini sisi sote tuchunge amani. Bila amani hakuna maendeleo yote inaweza patikana. Hiyo tu ndio mimi naomba kila sehemu. Na tunaona saa nyingine hapa Marsabit sijui nini inatendeka. Watu wanauawa. Juzi kuna mwalimu mmoja aliuawa. Then wiki moja iliyopita mjamaa mwingine mwalimu aliuawa. Alafu siku tatu iliyopita mwingine ameuawa. Ajabu ni kwamba wote ni Warendile. Hii sijui kama ni mere coincidence ama kuna maneno mengine. Tunataka kujua idara ya serikali ya polisi ifanye upelelezi ya kutosha. Lazima tulinde amani. Hiyo ndio ujumbe yetu. Lakini jamii hawa Warendile tunatembea pamoja. Mungu awabariki na awashukuru sana.